katika maisha yetu, we must look and check upon our life. Na mtu ajue njia hii nyembamba. Njia ambayo hamtaingia na watu. Njia ambayo hautaingia ukiwa umebeba mtu kwa moyo. Kama gamia ina off-road mzigo inawekwa chini, ni nani ataingilia katika that malango? Ni mtu hajabeba mtu. Ni mtu asiye na wivu. Ni mtu aliye na moyo safi. Ni mtu ambaye usaidia wengine. Ni mtu ubebea wengine mzigo. Ni mtu ambaye akona clear mind, the mind of Christ. Huwezi fikiria rafiki yako vibaya, because ukifikiria ni kusema wewe umeanza kuwa mpana hivi kwamba the door that is the narrow gate cannot accommodate you to get inside. Inahitajika mtu aende akiwa na Yesu peke yake, kwa sababu yeye peke yake, kwa sababu ndiye mlango ataweza kukufungulia. Kwa hivyo kanisa la Bwana, get in through the narrow gate. Strive to enter the narrow gate. Hizi gate zingine ni za uongo, they will lead you to destruction. But the narrow gate, it's a gate to life. The narrow gate, it's a gate to Jesus. The narrow gate, it's a gate to the kingdom of our Father. Now very soon he's coming. Na anatafuta watu. Kama the five virgin walikutwa tu hivi, hata sisi tutakuwa tu kama kanisani siku ya leo. Na hakutakuwa na kuchukuliwa. That Holy Spirit will be picking. Atakuwa anapik wale walio wake. Kwa hivyo we must be prepared and we must strive to enter the narrow gate. Na ni lazima mtu yoyote asikiange sauti ya the good shepherd. Uweze kusikia sauti za wengine. Hata yeye mwenyewe alisema, mkisikia nina huku, msikimbie. Mtu akae mahali ako akimwamini na kumfuata.